Kwa hiyo leo tunakuletea style tano muhimu. Na kuhakikishia we kaka, we baba, wewe kijana unaisumbuka na mapenzi, unayachwa kila mara kwa sababu tu eti umfikishi mpenzi wako. Basi, style ya kwanza ni style ya chuma mboga. Tuko hapa na Madam G, atakuonyesha ni namna gani ya kufanya. Ukaeje, usimame vipi, uninginie vipi, ili mradi tu ufike pale unapohitaji. Kama inavyojulikana, style ya chuma mboga imekuwa ni maarufu sana duniani. Style ya kwanza ni chuma mboga. Madam G yuko hapa kutuelekeza chuma mboga iko vipi. Madam G, tuelekeze chuma mboga inakwaje? Umemwona Madam G? Unamwona vizuri. Sasa akiwa ameinama hivi, sawa? Kuna wakati mwingine kama amesimama kwenye meza, ataweza kupata support, atashika mikono yake kwenye meza na wewe mpe support pia. Sawa? Ukimshika hapa au kuna wakati mwingine anaweza kainama, unaweza kumshusha kama hivi. Ehe. Huko akiwa bado anainama hivi na mikono yake anaweka hivi na wewe unakuwa nyuma yake, then unamshika hapa. Make sure unashika vizuri. Yaani shika vizuri, haumi. Hiyo ndo ladha zenyewe zinazopenda kupatikana. Dheri utaenda naye hivi mpaka hapo utakapofanikiwa. Hiyo ni style ya kwanza ya chuma mboga pamoja na hiyo. Style ya pili ni yote yako, Madam G. Yote yako. Weka hivi. Mwana hii inaitwa yote yako. Maana leo sasa wewe mwanaume unategemea unaweza kutokea kwa huku, then ukaingia hapo na ukaweza kumshika vizuri kwa hapa. Umeelewa? Hii ndio yote yako. Hapo sasa lazima mwanamke wako atafika pale anapopahitaji. Hiyo ni staili muhimu sana na ni staili ambayo kama ile mtu unajua kuna wakati mnajisikia mmechoka, kila mtu anajiona kwamba awe comfortable, afurahie, afanye nini. Kwa hiyo hii ni staili nzuri sana ambayo wewe mwanaume itafanya mpenzi wako afike kileleni kwa haraka zaidi. Hakikisha kwamba unaweza kumtomasa, ukamshika maziwa, vitu kama hivyo. Hiyo ni staili yetu ya pili. Tunakuja kwenye staili yetu ya tatu. Staili ya tatu ni mbuzi kagoma kwenda. Tuonyeshe. Umeona? Hii ndio inaitwa mbuzi kagoma kwenda. Sasa basi, kwenye hii mbuzi kagoma kwenda, kiukweli kama utaweza kuitumia vizuri, hii haina tofauti sana na ile kuchuma mboga ambayo huwa inashuka chini, lakini hii ni official kabisa. Yani kwamba hapa mwenzi wako lazima ataenjoy, atapata kile kitu ambacho anakihitaji. Inawezekana wewe ukawa umesimama, hiyo mambo yanakwenda, umeona? Afu inapendeza zaidi huwa unamshika nywele. Ukimshika nywele afu kama una pump hivi, si ndio? Yes, kama ana pump hivi. Yaani hiyo lazima atafika pale anapohitaji. Na pia katika hii mbuzi kagoma kwenda, unaweza kuwa huko unafanya naye mapenzi, then unashika mkono wako kwa huku chini, sawa? Unamchezea chezea pa. Na kuwa kama una push hivi, yes, kama Madam G anavyofanya, yes. Sasa wakati akipush, wewe usikae hivi, unaweza kumshika nywele, yes, kama hivi. Kwa hiyo mwanamke lazima atapata miguuni unayosikia. Na ukiongeza zaidi, kama utataka kupagawisha zaidi, basi usisahau kumtuma mshenga huku. Mshika vizuri, pikicha sana, vizuri kabisa, basi hakikisha lazima utamfikisha pale anapopahitaji mpenzi wako. Hiyo ni staili ya tatu. Tunakuja kwenye staili ya nne. Kunoa nazi. Ni staili, yes, wanaume wengi wanaipenda hii staili. Na pia ni yani, ili uweze kumfikisha mwanamke wako vizuri, ni kwamba ni kwa namna gani unaweza kushirikiana naye. Wanaume wengi huwa wananogewa sana na hii staili. Akimwona mwanamke anamfanyia basi anakaa anatulia. Usifanye hivyo. Wewe ungana naye, shirikiana naye ili aweze kufika pale anapopahitaji. Hii ni style nzuri sana. Hakuna mwanamume asiyependa. Na ndio maana wanaume wengi huwa wanajiachia. Lakini ukiongeza ushirikiano, ukiongeza na wewe kwamba unajua nini anachokifanya, lazima mtafika wote kwa pamoja. Hiyo ndio style yetu ya nne. Na kukumbusha tena, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mambo matamu matamu kama haya. Kama
Na kukumbusha tena, hiki ni kipindi chako cha Romantic Whispers ambacho kinakuletea mambo mazuri mazuri kama haya. Hii ni timu, hakuna kuachana, hakuna kuachika, hakuna kubanduka, hatoki aende wapi. Mambo yako hapa, tunakuja katika staili yetu ya mwisho ya tano. Ya, kama nilivyokutambulisha, inaitwa bongoa ni jambe. Bongoa ujambe. Ni kwamba kwa the way jinsi ilivyo. Mara nyingi kama mtu ameshawahi kufanya hii style, kuna kitu ambacho labda hajawahi kusikia. Hata unapofanya hii style, mara nyingi hata mwanaume ukimaliza, ukitoa kwa haraka, utasikia kama uchi una shout hivi, unapiga makelele, yani unajamba. Ndio maana hii style ikaitwa bongoa ujambe. Kwa hiyo hii style unapokuwa na mpenzi wako, make sure kwamba unahakikisha kwamba unamshika matako. Tena mshike vizuri kabisa, wala usogope. Hii haina tofauti na let's say ile style ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo unamshika matako, umeona? Ikiwezekana unaweza kumshika kiuno kwa huko mbele, umeona? Ili mradi tu mambo, unaweza kumshika hapa kiunoni. Yaani ukishamkaza hivi kwa nguvu, ukimkaza hivi kwa nguvu, una testi fulani unaisikia. Nenda kajaribu. Nina kajaribu leo, utakuwa ni shahidi wa hiki ninachokizungumzia. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike kwa mambo mazuri kama haya, ili uweze kupata mambo matamu matamu kutoka kwa Madam G akiwa pamoja nami Madam Utamu. Tukutane wakati saa kama huu. Bye bye.